Mimi nakuheshimu, siwezi ongea baya. Kitu yote nitasema hapa ni jokes. Hakuna haja tumalizane, uanze kuniambia sasa sema vile ulikuwa unasema. Rudia zile jokes, tucheke pamoja. Nataka kukufahamia, hizi ni jokes. Na unajua, acha niwaambie, ogoroki ni muhimu. Baada ya election, baada ya president na deputy kusema, we have received a dilapidated economy. Wakatuita state house kuwachekesha. State house unapatiwa dakika gapi? Angalia vidole kabla nichoke. Vidole gapi? Dakika gapi? Dakika tatu. Ule GSU aliniingiza state house, gate D. Alikuwa naenda akiniuliza, sasa unaenda kuambia nini president? Namwambia joke, anasema hiyo ni funny lakini usiseme. Wasana, tukaendelea, kaniulize ingine, nikamwambia niko na kitu hapa nataka kusema kuhusu watuoli. Akaniambia hiyo sasa ndio funny kabisa, lakini hiyo ukisema hautoki huku. Afu akanifikisha, ndio alinipeleka mpaka kwa stage. Afu akanipea mic, akaniambia vile tulikuwa tumeongea, ushike hapa maneno. Sasa mimi kuingia kwa stage nikatuliza, nikisema nimeisha. Nisiposema sina kitu ya kusema. Kaambia mtukufu rais, mtukufu rais, ninaomba ukinilipa mnilipe na cash. Kwa sababu mkinilipa na check na nimesikia serikali haina kitu, iende ibounce. Kama kuingia kukuchekesha ni ngumu hivi, kukujia check imebounce itakuwa ngumu kiasi gani? Nikaona meno. Unajua umuoni bali? Ako huko. Nikaona meno. Nikajua amecheka. Nikauliza wale karibu na yeye, amecheka? Wakasema yeye amecheka. Nikamwambia basi, unaona huyu amevaa suti huyu? Wewe tokea. Huyu alikuwa amesema nisikwambie hiyo joke, mtukufu rais. Naomba chukua namba yangu 0712, nikampatia namba yote. Nikamwambia after dakika tano nikitoka hapa nipigie mara mingi, ukisikia sauti ya duthi ujue nimetoka. Juu alikuwa ameniambia nisitoke. Wacha niwaambie ni vizuri kwa. Na unajua ukitembea naye anaenda akiniambia, huku tumechugana. Ananiguzisha buduki. Ushaiguzishwa buduki? Aniambia huku huwezi toka. Ukienda useme hizo jokes. Hizo. Unajua mlakwa. Unajua. Muta we. Unajua mwenye ananilipa aja smile bado. Ni kama amesmile. We ndio uchukue pesa. Ndio. Sasa ananiguzisha, ananiambia unaona, vitu ambazo niko nazo. Huku tumechuka sana. Huku. Hapo kaniambia, na ukienda karibu na president usitoe mkono, tutaivuja. Hapo tutaivuja. Hii ni sura ya kuvujana kweli. Sasa niwaambia lazima ukue mogoroki. Lazima ukue mogoroki. Sasa ninataka tufanye hivi. Kwa sababu nimeambiwa moji anataka kwenda kidogo. Tunataka tumuite, tumugoroki kidogo, amalize aende. Atuachie nyumba, si ndio? Sisi ni hivyo tufanye. Kuliko tumweke na labda ndio sapa. Watu wasanii wanapitia shida. Sio nini? Inaweza kuwa analipwa hii ndio ipelekwe nyumbani. So tuombeni, wacheni tufanye hivi. DJ akwapi Eddie kuja? Je. Nilisikia ukipiga kelele ya Manchester. Unajua nini ilifanyika jana? Watu wa Manchester tuwaambie ama tuwaache? Sasa tutatumia. Huyo wa Manchester. Kwanza wako, sisi tuko na confidence. Unaona wanaume wa Manchester mkishinda ni mnakaa wanaume peke yenu. Yes, ni kama yetate. Ai, si ati ni nini ni vile tunaifeel. Ai, tuko tumekaliwa. Lakini Hamo. Yes. Unajua umesema story yako ya polisi na vile alikuwa anakuguzisha hivi gani nikakumbuka. Nishaipanda pikipiki. Unajua ni saa 6 ya usiku. Bas. Sasa mimi naogopa mwenye pikipiki na mwenye pikipiki ananiogopa. Sasa tulikuwa tunaenda tukitishiana. So tukiwa hapo nikamwambia by the way unajua mimi ni jeshi Ni vile nimekuja pass out. Uko live. Nataka nifike nyumbani nisalimie watu alafu nirudi Nairobi. Akaniambia pia mimi unajua nilikuwa mwongiki Niko na experience. Nimekatakata kichwa. Kusikia mungiki, nikasema wacha niongeze vitisho. Nikamwambia unajua sasa hivi hata niko na pistol. Akaniambia sasa pia mimi niko na machete. Unajua machete si tunakatanga hata watu wako na pistol. Tukatishana lakini ikafika mahali tukaona yenyewe tumeogopana. Sasa tunaenda tukiwa saa hapo mbele tukapatana na wezi. Sasa wezi okoa nani? Nani aokoa? Sasa wezi wakatuambia laleni chini. Tukalala chini sisi wote. Sasa tukaanza kurushiana lawama. Namwambia toa machete na anambia toa pistol. But
tumia ile technique mmefundishwa. Ile mnatumia Alshababu. Aya. Unajua sasa zingine perceptions ni kitu baya. Perception. Yes. Misconception. Sasa kuna siku nishaiomba lift. Veka. Yes. Nimesimamisha gari. Ndio hii gari ikasimama. Nikaangalia ndani, unajua ni jioni, ni jioni late. Yes. Nikaona wanaume wanne ndani na sura zao ni za engineering. Unajua sura za engineering. Unajua sura personal. Unajua sura kama ya hot culture. Yeah. Ni sura unaweza ongelesha. Yeah, hao ni watu. Unaweza ongea. Education pia unaona? Kini engineering? Ndio hiyo kigumi. Yes. Sasa nikaona wako wanne. Au ongeleshani? Nikafunguliwa mlango ikakuwa ingia. Nikaingia. Nikakaa hapo ndani nikijiuliza Mungu wangu, nimejipeana hivyo tu. Yaani nimesimamisha niende. Sasa nikaanza kuona kila mahali wanasimama kidogo. Naambia Mungu, ukumbuke kuna watu wako na deni zangu, watateseka. Watajua ni wapi watapeleka. Wakanilete mpaka Ruiru. Sasa hiyo nimeomba. Yes. Sije ushaikuwa kwa shida mpaka una book maombi na Mungu. Unamwambia mimi ukinitoa hapa mimi naanza kuhubiri. Mnajijua baada ya usiku mmoja kuna kwa na freshers night huko. Baada ya usiku mmoja umechangamkiwa. Mtu anadhaga ku ukijikuna kidogo unajiuliza ama niende kipimo. Mnajijua kuna kwa na hiyo shida. Ukisikia kitunguu inanuka vibaya unajiuliza ama ni jemo. Ama ni kazeti. Ukiangalia jemo ana sweat unashangaa ana sweat nini? Anijua tu. Nilikuwa na pressure. Yes. Wacha bale walishukia hivi mtu wa kwanza kuchuka nikaona akona pingu. Kumbe hapo ndo nilikuwa kumbe ni polisi. Mimi nilikuwa nikifikiria nimeenda kukufa. Kujua misconception is very. Wacha nikwambie. What you are going to do now? Yes. Nataka tulete Moji. Yes. Moji akuje aguruke apeleke sapa. Yes. Afu sisi turudi tupaki na waguruki wenzetu. Yes. Our my colleague professor masaa pia imesonga. Yeah. Miaka ikifika sasa ni kwenda. Sasa amechoka kabisa. Sasa amechoka. Huyo ni masaji nini? Aende tuone. Haya, wapi makofi ya tupige makofi. Thank you very much. Asante sana. Yeah. Unajua watu wamesoma wanakuanga na kasi fulani. Si umeona? Unaona yani? Hata ana kimbia. Ana yani ana mambo. Ana tu vile anatoka. Hata ana shughuli, hadi anapita huko kando. Yaani analipa hiyo security lakini anawapita tu. Huko ni kwake. Huko ni kwake. Sasa huyu polisi yeye ndiye analipa. Sasa na yeye ndiye anamwambia excuse. Sasa imagine, unaona ni professor ametoka hivyo. Yeah. Sasa wacha upatane na student leader. Wa agriculture na suti yake. Wa agriculture. Anataka atoke muone vile ametoka. No. Anatokaga na entourage. Watu sita. Aya niite. Yes. Sasa hata wewe amuka simama tu aanze kuenda. Sawa. Ndio huyo. Simama toka tu. Aje anaanza kusalimia watu wa mjui. Hata aje. Aya sema mpigie makofi. Aya mpigie ni makofi. Ai! Chairman. Masomo. Usicheze na masomo ni kitu. Huyo ni chairman. Eh? Huyo ni student leader wa agriculture. Huyo si chairman umempeleka mbali. Huyo ameenda mbali. Huyo chairman ni mkubwa. Na watu kama kuna watu wanakuwa wanakuliaga hapa ni hao vijana. Ukishaingia kwa hiyo council. Baka kizungu ina change. Ambience ina change. Yes. Mtu anaanza kunukia vizungu kidogo. Amewachana. Sasa unajua kuna sabuni ukioga nayo unanuka vyombo. Yes. Tunaje mnazijua. Kwanza ikifika saa 6 unaanza kusikia tu kuna chakula inaungua. Ni sabuni. Kwanza wafadhia muache hiyo tabia. Fadhia anaosha vyombo na socks anaingia class akinuka viatu. Acha. Lakini unajua hata ukiwa student leader hata ukuwe nani kama ulikuwa na jina mbaya itabaki kuwa jina mbaya. Jina mbaya ni mbaya. Kama wewe ni ogola, wewe ni ogo. Tuite moji. Kuja uchukue hii mizigo. Tuite moji. Wacha tutoe vitabu za professor. Alafu sijui kama mshai realize. Yeah. Ma professor wa ukweli hawatembeangi na vitabu. Wewe umeona kotuta kitoka hapo na library. Ametoka tu hivi kama ameshika diary yake akaenda. Acha nikuulize. Hey, ndio jiga hapo mwana.
Mwafurahisha kimbelembele. Ajajajaja. Eh? Wacha niombe kitu itakusaidia. Eh. Amo hii. Hii microphone. Eh. Ah, hii. Ni kama mko muongea na wao. Nisikuje. Shika hii, shika hii. Nani inaita moji? Ah, DJ. Hai. Ah.